Na nataka niseme ya kwamba, mahali hapa, ambapo ni Kajiado County. Tangu hii pesa ilipoanza kutolewa ama kupatikana kama mgao wa kina mama, tayari hapa county ya Kajiado tumeweza kutoa milioni 309. Na kwa Lea, kwa sababu yeye hakuwa kule nyuma, siji mkasema Lea alipeleka wapi pesa. Si pesa ile tumempea Lea, ilikuja county ya Kajiado kupitia wale waliomtangulia Lea. Kwa hivyo Lea hivi sasa yeye ako tuna milioni 38 na anaenda polepole hivyo mpaka huu mwaka ukiisha atakuwa amemaliza hiyo pesa hiyo. Lakini nataka niseme hivi, pesa hizi ndio kiini kikubwa cha bottom up. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu yale yanayofanyika yanakuja mashinani na tumejionea. Yanabadilisha maisha ya wakazi mashinani. Na mimi nataka niseme ya kwamba hawa kina mama mimi nimepata kutembea. Beti amewaambia nilikuwa kwake. Leo niko hapa kwake. Nimekuwa kule Siaya, nimekuwa kule Kisumu. Tumetembea, tumeenda kule Vihiga. Nimetembea na nataka niwaambie ya kwamba mimi Aisha Jumwa najulikana tu kwa kusema ukweli. Na nataka niwaambie hii pesa sio mimi peke yangu naiona, lakini kwa kweli hawa dada zangu kuna vile wanajitahidi hata kama kichache. Na hiyo ndio, wacha nitumie jina gumu sana ambalo najua litawatatiza. Hiyo ndio hulka ya mwanamke. Yaani hiyo ndio nature ya mama. Ukimpea kidogo atakizalisha kikue kikubwa. Na ndio maana mimi hawa dada zangu wanasema sisi hatuna pesa, lakini tukiwatembelea it's really amazing. Mimi ni hapa tumepitia hapa na mama Rachel. Tumeangalia ametuwekea hapa yale maendeleo ama vile vitu ambavyo leo dadangu Lea anaenda kupeana. Kwa kweli baada ya hapa watu unajua tumezungumza kina mama grupu 72. Lakini hiyo ni jamii kubwa sana ya Kajiado ambayo itaenda kuinuliwa na itaenda kufaidika.